Oya, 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 unaweza tuite trendi kwaya ama tuite kwa event yako. Indo kwaya ya kwanza ya ghetto oya. Na ukiona tukiimba, siati tumeshindwa kuimba. Tumekuja kushikisha kwa mashirika ya mashisha. Yani, kwa wenye wanapenda kukula maisha. In short, kwa mbogi ya joint fellowship oya. Karada mtu wangu, wacha tukupeleka na rieng. Hawana kitu cha kufanya, wamebangaiza. Wanaulizana, wanaulizana, wanaulizana. Nani akona kindo kulu? Nani akona yo? Nani akona kiyombido? Nani akona yo? Nani akona kindo kulu? Tweka kitu bana Kawashi, kaende maraundi hapa hivi na kashike. Wakitumia mihadarati zinawashika yo. Wakitumia mihadarati zinawashika yo. Zinawashika, zinawashika yo. Zinawashika yo. Kiko kwa kichwa, kiko kwa kichwa yo. Kiko kwa kichwa yo. Nani kimbichwa, nani kimbichwa yo. Nani kenyewe yo? Nani kenyewe yo? Nani kenyewe kiko kwa kichwa yo? Kiko kwa kichwa yo? Kiko kwa kichwa kimejificha yo? Kimejificha yo? Akia nani za kudwa ni mika menishika mbaya. Cheki mzito. Akia nani kitu menje uwa. Hey, ui, niko high. Tuache mihadarati. Vijana, vijana, tutakufa mapema. Vijana, vijana, tuache mihadarati. Tuache kulizana. Tuache kulizana. Nani akona kindukulu? Nani akona yo? Nani akona kiyombido? Nani akona yo? Nani akona kindukulu? Yeah.